Bila shaka hofu ni kubwa ni kwamba Marekani, yani tume watu wa Ulaya, walikuwa na ushawishi mkubwa sana katika nchi hizi za ukanda wa Sahel, lakini hata mataifa mengine yaliyo katika maeneo haya, na walikuwa na ushawishi mkubwa mno katika nchi kama Burkina Faso, hapo Faransa, Mali, Faransa wenyewe, Cameroon, Senegal, na Cordova, zote zilikuwa na ukaribu mkubwa sana. Lakini ghafla na polepole, baada ya taifa la Guinea, Mali, Burkina Faso kuamua kufanya mapinduzi, imekuwa tabu sasa. Ushawishi wa Marekani na watu wa Ulaya katika maeneo hayo umekwisha. Kinachofanyika sasa hivi ni kwamba wanajaribu kurudisha kwa nguvu ya rupia, wanasema penye uzia penye za rupia. Nia yani ni ujanja wa kimataifa ya biashara na ushawishi, kwamba wakiweza kutoa fedha kwa Burkina Faso ambayo inazihitaji sana, wataweza kuondosha influence, yani ushawishi wa Rusia wa China katika eneo hilo, au watagawana basi hayo manufaa na urafiki na ukaribu kati yao na mataifa mengine ya Ulaya Mashariki na Uchina na Asia, kama ilivyo China na Urusi. Nia ni hiyo, ni kujaribu kupambana na ushawishi wa Urusi na China katika eneo hili, ili wasipoteze kabisa base katika Afrika, hasa eneo hilo. Lakini msaada huu unakuja, watu wanajiuliza kwa nini wakati huu, kwa sababu Burkina Faso tunaona ni mojawapo ya mataifa kadhaa katika mini Saheli barani Afrika, eneo ambalo linakabiliwa na uasi wenye muungano na kundi la Al-Qaeda, na mara kadhaa tumekuwa tukiona ni kama hakuna mahusiano mazuri baina ya Burkina Faso na nchi hizi za Marekani. Na hasa hilo ni jambo kubwa, kwamba walipoteza yale ukaribu, walipoteza ushawishi, na kupoteza ushawishi katika nchi ya Burkina Faso, nchi kama Mali, nchi kama Guinea, Equatorio na kwingine, hata Gabon, ni hatari kwa fikira zao, na ni kweli kimkakati. Kwa hiyo wanapoteza nguvu hiyo, kwa sababu nguvu za kiuchumi kwanza, wanapoteza base ile AFRICOM inayojulikana ambayo iko Djibouti. Maana yake ni kwamba inakuwa na nguvu kama kutokana na mataifa katika maeneo hayo ambayo yanaunga mkono. Kwa hiyo kutoka Djibouti kwenda Afrika ya Kati huko kunakuwa na urahisi mkubwa sana, kama nguvu hii itakuwa kubwa, kwa sababu wakiweza kudhibiti kuanzia Djibouti alafu wakenda kwa mpaka nini Equatorio, ina maana wanakuwa wamekaribia kwa pande zote za bahari, wanakuwa wamejishika, na kwa mzingi wa Afrika ni lazima inakuwa imeishika. Kwa hiyo kile kikundi ile nini quick rapid force ambayo wanakuwa nayo Marekani, ambayo wanasema inaweza kufika dunia kokote kwa masaa mawili au chini ya masaa mawili, maana yake ni kwamba wanakuwa na vituo vya karibu kwenye maeneo kunakotokea ghasia au kunakohitajika msaada wa hilo jeshi kwa ajili ya kunusuru maslahi ya Marekani na kadhalika. Na tunaona serikali ya Marekani mwanzoni tu mwa mwaka jana, pasi na shaka, mwezi wa pili tarehe ya kwanza, ilithibitisha kuondoa ama kuiondoa nchi ya Burkina Faso katika mkataba wake wa kibiashara na mataifa ya Afrika unaofahamika sana kama AGOA, kwa kile Washington ilisema kwamba ni kuguswa na vitendo vya ukiukwaji wa katiba kwa Burkina Faso. Inakuwaje leo sasa Burkina Faso inatia shaka, picha gani hii? Marekani anasema mara zote hana rafiki wa kudumu, au kwa lugha yao kwamba hawana permanent enemy au permanent friend, yani rafiki wa kudumu au adui wa kudumu. Lakini kimsingi neno hili la ufanuzi mkubwa mno, mataifa ya Ulaya na ile tuliseme na Marekani yametawala na yamelazimisha urafiki na Afrika kwa hila, kwa kutumia nguvu za ushawishi wa kijeshi au nguvu ya fedha na mambo kama hayo, kupitia diplomasia ya kiuchumi na kadhalika. Kwa hiyo kwa nini sasa Marekani haoni tabu? Kwa nini sasa? Ni kwamba wao wanahitaji kuendelea kudhibiti maeneo haya ambayo walikuwa wanajaribu kuyaondolea umuhimu wa kuwatishia wale mabwana, kwamba wanaondoa kuunga mkono, wanaondoa kwenye soko la AGOA na kadhalika, ili waweze kuwafanya wapige magoti, kitendo ambacho kimekwenda tofauti na matarajio yao. Kwani baada ya hapo hawakuonekana Burkina Faso wala mataifa mengine kupiga magoti, baada yake amegangamara zaidi.
Kwa hiyo katika ugaramara, na hili ndio funzo kwa mataifa mengi ya Afrika. Endelea, tunaweza kusema kulala ama kusinzia kwa mataifa ya Afrika ama kupokea, kwa sababu tumeona hata wiki za karibuni, pasina shaka mwezi uliopita, Somalia nayo imesaidiwa, lakini pia tunaona Sudani inataka kusaidiwa kiasi fulani na mataifa haya ya Ulaya, kama ulivyosema pasina shaka, Burkina Faso na mataifa mengine kadha wa kadha. Hii tunaweza kusema huku ni kusinzia kwa mataifa na viongozi wa mataifa ya Afrika. Kwa hakika, na hilo ni jambo la msingi. Jambo kubwa zaidi ni kwamba ni kujua kwa nini huyu anataka kutupa pesa. Maana kukupa pesa nyingine ambazo wala hajakupa, hujaziomba au umeomba, lakini akafanya uharaka sana kukupa. Mataifa mengi Afrika yanahitaji fedha kwa ajili ya kuendesha mambo yao ya ndani. Yanahitaji pesa kwa ajili ya kuimarisha miundombinu ambayo watu wa Ulaya wameshikwa namna moja au nyingine kuiangamiza. Wanataka pesa kwa ajili ya kupambana na maradhi ambayo kimsingi viwanda vya Ulaya na watafiti wengine katika Ulaya wamejitahidi sana kupata maradhi mengi yanayoingia Afrika. Wanajitahidi sana kupata pesa ili kupambana na maadui, maadui majirani zao. Hamduni, Hamduni Maliseli, nyinyi mmekuwa mkiketi mara nyingi mkitazama na mkisoma siasa za mataifa haya Afrika pamoja na nchi za Ulaya pasina shaka. Sasa kupitia haya na haya ambayo yanaendelea, mnaona ni nini ambacho viongozi wa Afrika wanapaswa kufanya? Viongozi wa Afrika watakiwa kukutana misaada ya Ulaya. Viongozi wa Afrika wanatakiwa kwanza wakutane, wawe na msomo wa pamoja. Labda wanao aviambiwa wawe nao baada ya kuanza wa pamoja. Kila msaada unaoingia au mkopo wauchukulie katika msingi wa kwamba huu umeambatana na mambo mengi. Moja ni kuyakataa masharti yanayoambatana na mkopo ule au mikopo ile au msaada ule. Hilo la kwanza. Lakini pili, kama baada ya kubali masharti hayo ambayo itakuwa imepesi kama yanavyodaiwa, ni kujenga msimamo wa pamoja kwamba kinakwenda kujengwa kitu gani kwa ajili ya nini. Lakini wakijua kabisa kwamba watu wa Ulaya na Marekani wanakutuma misaada hii ili waje wapate jambo fulani. Kwa hiyo wajenge mzomo wa mapema kwamba hawatatoa hicho kinachohitajiwa na watu wa Ulaya. Na kama watatoa, watatoa kwa faida zaidi ya Afrika kuliko pengine walivyokusudia au watu wa Ulaya na kadhalika. Lakini pia wajenge mzomo wa pamoja wa kusema kwamba nipe nikupe, give and take, ile host trading business. Kwamba tunapata nini kwa muda gani, na wao wanachukua nini kwa muda gani na kwa nini. Lakini kubwa zaidi kwamba viwanda vingi badala ya kutoa mali ghafi za kupeleka Ulaya, mali ghafi zitolewe kwa ajili ya viwanda vinavyojengwa Afrika, na kuwe na muda maalum wa wao kuendelea kuvimiliki viwanda hivyo katika Afrika, na kuwe na utaratibu maalum kwa kusaba viwanda hivyo katika Afrika vinatumia mali ghafi za ndani, lakini pia hata kulishwa vinalishwa na watu wa ndani. Lakini pia waweke utaratibu, na huu ungekuwa ni continental agreement, ile sio global, continental agreement, yani makubaliano kwa bara lenyewe, kwa viongozi.